kitabu cha tano cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati. Mlango wa kwanza. Haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu, alipoanza Musa kufunua Torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu. Ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Nami wakati ule niliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi. Nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Nitachukuaje peke yangu mimi mwenyewe uvia wenu na mzigo wenu na mateto yenu? Itwalieni watu wenye akili na fahamu, watu wanaojulikana kwa kadiri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Nanyi mkanijibu mkaniambia, jambo ulilonena ni jema la kufanya. Basi nikatoa vichwa vya kabila zenu wenye akili waliojulikana, nikawafanya wawe vichwa juu yenu, maakida ya elfu elfu na maakida ya mia mia na maakida ya hamsini hamsini na maakida ya kumi kumi, na wenye amri kwa kadiri ya kabila zenu. Nikawaagiza wakati ule waamuzi wenu, nikawaambia, sikieni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye. Msitazame nafsi za watu katika hukumu, mwasikize wadogo na wakubwa sawa sawa. Msiche uso wa mtu awa yeyote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Na lile neno liwashindalo niletee mimi, nami nitalisikiza. Nikawaamuru wakati huo mambo yote yaliyowapasa ninyi kuyafanya. Tukasafiri kutoka Horebu, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mliloliona, njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru. Tukafika Kadesh Barnea, nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima ya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, natupeleke watu mbele yetu ili watupeleleze nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu kumi na wawili, mtu mmoja wa kila kabila, nao wakageuka wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli, wakalipeleleza. Wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku chini. Wakatuletea habari tena wakasema, nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema, lakini hamkukubali kukwea huko,
mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu, mkanungunika hemani mwenu, mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia, ndipo akatutoa katika nchi ya Misri, apate kututia katika mikono ya Waamori, ili kutuangamiza. Tutakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia, wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi. Miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo, huko tumewaona Waanaki. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu, wala msiwache. Bwana, Mungu wenu, anayetangulia mbele yenu, ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yote aliyofanyia huko Misri, mbele ya macho yenu. Na huko jangwani, ulipoona alivyokuchukua Bwana, Mungu wako, kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mliyoiendea, hata mkafikilia mahali hapa. Lakini katika jambo hili, hamkumwamini Bwana, Mungu wenu, aliyewatangulia njiani, usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa, akasema, hakika yangu, hapana mmoja miongoni mwa watu hawa, wa kizazi hiki kibaya, atakayeiona nchi hiyo nzuri, niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu, mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hutaingia humo, Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia, mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli. Tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema, ndio watakaoingia, nao ndio nitakaowapa, nao wataimiliki. Na ninyi basi, geukeni, mshike safari yenu, mwende jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Ndipo mkanijibu, mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana, tutakwea kupigana kwa mfano wa yote tulioamriwa na Bwana. Mkajifunga kila mtu silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Bwana akaniambia, uwaambie, msiende, wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Basi niliwaambia, msinisikize, bali mliasi amri ya Bwana, mkajikinai na kukwea mlimani. Na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzwao na nyuki, wakawapomoshea Seiri mpaka Horma. Mkarudi mkilia mbele za Bwana, Bwana asiisikize sauti yenu, wala hakuelekeza masikio yake kwenu. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadiri ya hizo siku mlizokaa. Mlango wa pili. Ndipo tukageuka, tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena, akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu, uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu, wana wa watu. Uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu, wana wa Esau, waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi, jiangalieni nafsi zenu sana. Msitete nao, kwa maana, sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau, milima ya Seiri, kuwa milki yake. Nunueni vyakula kwao kwa fedha, mpate kula, na maji nayo, nunueni kwao kwa fedha, mpate kunywa, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu. Basi tukapita kando ya ndugu zetu wana wa Esau, waketio Seiri, kutoka njia ya Araba, kutoka Elathi, na kutoka Esion Geberi,
tukageuka tukapita njia ya bara ya Moabu. Bwana akaniambia, usiwasumbue wa Moabu, wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa nchi yake kuimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa Lutu kuimiliki. Walioketi hapo kale ni Waemi, nao ni watu wakubwa, wengi, warefu, mfano wa Waanaki. Na hawa nao wadhaniwa kuwa majitu kama Waanaki, lakini wa Moabu huwaita Waemi. Na Wahori nao walikuwa wakikaa Seiri hapo kale, lakini wana wa Esau waliwafuata, wakawaangamiza mbele yao, wakakaa badala yao, kama alivyofanya Israeli nchi ya milki yake alipopewa na Bwana. Sasa basi, ondokeni mkakivuke kijito cha Zeredi. Nasi tukakivuka kile kijito cha Zeredi. Na siku tulizokuwa tukienda kutoka Kadesh Barnea hata tulipovuka kijito cha Zeredi zilikuwa ni miaka 38, maana hata walipokwisha kuangamizwa watu wa vita kutoka kati ya marago kizazi chao chote, kama walivyoapiwa na Bwana. Tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao ili kuangamiza, kuwatoa kati ya marago hata walipokoma. Basi ikawa walipokwisha angamizwa kwa kufa watu wote wa vita kati ya watu, Bwana aliniambia akasema, hivi leo ivuke Ari mpaka Moabu, na utakaposongea kuelekea wana wa Amori, usiwasumbue wana wa Amoni, wala usishindane nao, kwa kuwa sitakupa katika nchi ya hao wana wa Amoni kuwa milki yako, kwa sababu nimewapa wana wa Lutu iwe milki yao. Nchi hiyo nayo yadhaniwa kuwa ni nchi ya Warefai. Hapo kale Warefai walikaa humo, lakini Waamoni huwaita Wazamzumi. Nao ni watu wengi, wakubwa, warefu kama Waanaki, lakini Bwana aliwaangamiza mbele yao, wakawafuata wakakaa badala yao, kama vile alivyowafanyia wana wa Esau waliokaa Seiri alipowaangamiza Wahori mbele yao. Wakawafuata wakakaa badala yao hata hivi leo. Na Waavi waliokuwa wakikaa katika vijiji mpaka Gaza waliangamizwa na Wakaftori waliotoka Kaftori, na hawa wakakaa badala yao. Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake, anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Nikatuma wajumbe kutoka bara ya Kedemothi kwenda kwa Sihoni mfalme wa Heshboni na maneno ya amani kusema, nipishe katikati ya nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara, sitageuka kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. Nawe uniuzie chakula kwa fedha nile, unipe na maji kwa fedha ninywe, ila unipishe katikati kwa miguu yangu. Hayo tu, kama walivyonifanyia hao wana wa Esau waketio Seiri na hao wa Moabu waketio Ari, hata nivuke Yordani niingie nchi tupewayo na Bwana Mungu wetu. Lakini Sihoni mfalme wa Heshboni hakutuacha kupitia kwake, kwa kuwa Bwana Mungu wako alimfanya mgumu roho yake, akamtia ukaidi moyoni mwake apate mtia mkononi mwako kama alivyo hivi leo. Kisha Bwana akaniambia, tazama, nimeanza kumtoa Sihoni na nchi yake mbele yako, anza kuimiliki upate kuirithi nchi yake. Ndipo Sihoni alipotutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kupigana huko Yahasa. Bwana Mungu wetu akamtoa mbele yetu, tukampiga yeye na wanawe na watu wake wote. Tukatoa miji yake yote wakati huo, tukaharibu kabisa kila mji uliokuwa na watu pamoja na wanawake na wadogo, tusimsaze hata mmoja. Ila ng'ombe zao tuliwatoa kuwa mawindo yetu, pamoja na nyara za miji tuliyoitwaa. Kutoka Aroeri iliyo katika ukingo wa bonde la Arnoni, na huo mji ulio ndani ya bonde, mpaka kufika Gileadi
hapakuwa na mji uliokuwa mrefu kutushinda. Bwana Mungu wetu aliiweka wazi yote mbele yetu, ila nchi ya wana wa Amoni haikusongelea. Upande wote wa mto wa Yaboki na miji ya nchi ile ya milimani, na kila mahali alipotukataza Bwana Mungu wetu. Mlango wa tatu. Ndipo tukageuka tukakwea njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akatutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kuja kupigana huko Edrei. Bwana akaniambia, usimwogope, kwa kuwa nimemtia mkononi mwako, yeye na watu wake wote na nchi yake. Nawe utamtenda mfano wa ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni. Basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu na Ogu mfalme wa Bashani na watu wake wote, tukampiga asisaziwe chochote. Tukatoa miji yake yote wakati huo, hapakuwa na mji tusiotoa kwao, miji sitini, nchi yote ya Argobu ndiyo ufalme wa Ogu ulio katika Bashani. Miji hiyo yote ilikuwa yenye maboma marefu na malango na makomeo, pamoja na miji isiyokuwa na maboma mingi sana. Tukaiharibu kabisa, kama tulivyomfanya huyo Sihoni mfalme wa Heshboni, kwa kuharibu kabisa kila mji uliokuwa na watu, pamoja na wanawake na watoto. Lakini wanyama wote wa mji na nyara za miji tulitoa kuwa mawindo yetu. Tukaitwaa na nchi wakati huo katika mikono ya hao wafalme wawili wa Waamori waliokuwa ng'ambo ya Yordani, tokea bonde la Arnoni mpaka kilima cha Hermoni. Na hiyo Hermoni Wasidoni huiita Sirioni, na Waamori huiita Seniri. Miji yote ya nchi tambarare, na Gileadi yote, na Bashani yote, mpaka Saleka na Edrei, nayo ni miji ya ufalme wa Ogu katika Bashani. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho, je, hakiko raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa mikono kenda, na upana wake mikono minne, kwa mfano wa mkono wa mtu. Na nchi hiyo tulitwaa ikawa milki yetu wakati huo, tokea Aroeri iliyo kwenye bonde la Arnoni, na nusu ya nchi ya milima ya Gileadi na miji iliyokuwamo, niliwapa Warubeni na Wagadi. Na nchi ya Gileadi iliyobaki na Bashani yote, maana huo ufalme wa Ogu, niliwapa nusu ya kabila ya Manase. Nchi yote ya Argobu, nayo ndiyo Bashani yote. Na nchi hii yaitwa nchi ya Warefai. Yairi mwana wa Manase alitoa nchi yote ya Argobu, hata mpaka wa Geshuri na wa Amaki, akaziita nchi hizo Hawoth Yairi kwa jina lake mwenyewe hata hivi leo, maana hizo nchi za Bashani. Na Makiri nilimpa Gileadi. Na Warubeni na Wagadi niliwapa tokea Gileadi mpaka bonde la Arnoni, katikati ya bonde na mpaka wake, mpaka mto wa Yaboki, nao ni mpaka wa wana wa Amoni. Na nchi ya Araba nayo, na mto wa Yordani na mpaka wake, tokea Kinerethi mpaka bahari ya hiyo Araba, nayo ni bahari ya chumvi, chini ya matelemko ya Pisga upande wa mashariki. Nikawaamuru wakati huo, nikawaambia, Bwana Mungu wenu amewapa ninyi nchi hii muimiliki. Basi vukeni ng'ambo wenye silaha mbele ya ndugu zenu wana wa Israeli, nyote mlio mashujaa. Lakini wake wenu na watoto wenu na wanyama wenu wa mji, na wajua kwamba mna wanyama wengi, na wakae katika miji yenu niliyowapa. Hata Bwana awapumzishe ndugu zenu kama ninyi, nao pia waimiliki nchi wapewayo na Bwana Mungu wenu ng'ambo ya Yordani. Ndipo mtakaporudi, kila mmoja aende katika milki yake niliyowapa. Nikamwamuru Yoshua wakati huo, nikamwambia, macho yako yameona yote aliyowatenda Bwana Mungu wenu wale wafalme wawili, navyo ndivyo atakavyoutenda Bwana kila ufalme huko uvuki yako.
msiwache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumuonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Jordani, mlima ule mzuri na Lebanoni. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Wea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huuvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Yoshua umtie moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawarithisha yeye. Basi tukakaa katika bonde lililoelekea Beth Peori. Mlango wa nne. Na sasa, e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu ni wafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori, maana wote waliomfuata Baal Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote inayoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao. Mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima. Mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbingu, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka katika moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri kumi, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Bali Bwana amewatoa ninyi
na kuwatoa katika tanuu ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake, kama mlivyo leo hivi. Tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa ya kwamba sitavuka Yordani, na ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa kuvuka Yordani, bali ninyi mtavuka na kuimiliki nchi ile njema. Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Utakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudiza mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi mwivukia Yordani kuimiliki, hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo hesabu yenu kati ya makabila, mtakapopelekwa mbali na Bwana. Na huko mtatumikia miungu, kazi za mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Lakini huko, kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Na wakati uwapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hata lisahau agano la baba zako aliowapia. Maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba umetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba umesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wamesikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama wewe ulivyosikia, wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine, kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo. Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa, wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile ya kupayo Bwana Mungu wako milele. Ndipo Musa akabagua miji mitatu ngambo ya Yordani upande wa matokeo ya jua, ili kwamba amuaye mtu apate kukimbilia huko, amuaye jirani yake pasipo kujua, wala hakumchukia tangu hapo, ili apate kuishi akimbiliapo mmojawapo miji hiyo. Nayo ni hii: Beseri ya Barani iliyo katika nchi tambarare kwa Warubeni, na Ramothi iliyo Gileadi kwa Wagadi, na Golani iliyo Bashani kwa Wamanase, na Torati Musa aliyowawekea wana wa Israeli ni hii:
Haya ndiyo mashuhudizo na amri na hukumu Musa alizowaambia wana wa Israeli walipotoka Misri, ngambo ya Yordani, katika bonde lililoelekea Bethpeori, katika nchi ya Sihoni, mfalme wa Amori, alikuwa akikaa Heshboni, ndiye aliyepigwa na Musa na wana wa Israeli walipotoka Misri. Wakaishika nchi yake, ikawa milki yao, na nchi ya Ogu, mfalme wa Bashani, ndio wafalme wawili wa Waamori, waliokuwa ng'ambo ya Yordani, upande wa matokeo ya jua, toka Aroeri, iliyo juu ya ukingoni pa bonde la Arnoni, hata mpaka mlima wa Sioni, nao ndiyo Hermoni, na Araba yote, iliyo ng'ambo ya Yordani, upande wa mashariki, hata mpaka bahari ya Araba, chini ya matelemko ya Pisga. Mlango wa tano. Musa akawaita Israeli wote, akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali sisi, yani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani, toka kati ya moto. Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi, ili kuwaonyesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Naye akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, au kilicho chini duniani, au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Waheshimu baba yako na mama yako, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, wala usizini, wala usiibe, wala usimshuhudie jirani yako uongo, wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alichonacho jirani yako. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani, kwa sauti kuu toka kati ya moto na wingu na giza kuu. Wala hakuongeza neno, akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa. Ikawa mlipoisikia sauti ile toka kati ya giza, na wakati huo huo mlima ule ulikuwa ukiwaka moto, basi nilikaribia, naam, wakuu wote wa kabila zenu na wazee wenu, mkasema, tazama, Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na mwanadamu naye akaishi. Sasa basi, mbona tufe? Maana moto huu mkubwa utatuteketeza
tukiisikia tena sauti ya Bwana Mungu wetu, tutakufa. Maana katika wote wenye mwili, ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto, kama vile sisi, asife? Enenda karibu wewe, ukasikie yote atakayoyasema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutayasikia na kuyatenda. Naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mlioniambia. Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia, wamesema vema yote waliosema. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Enenda uambie, rudini hemani mwenu. Lakini wewe, simama hapa karibu nami, nami nitanena nawe sheria zote, na amri na hukumu, utakazowafunza, wapate kuzifanya katika nchi niwapayo kuimiliki. Tunzeni basi, mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu. Msikengeuke kwa mkono wa kuume, wala wa kushoto. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Mlango wa sita. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo ya kuwa atakupa, miji mikubwa mizuri usiyojenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wa wazungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu, isije ikawa juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza, nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia babu zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Na zamani zijazo, atakapokuuliza mwanao, akikuambia, nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wetu? Ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao
na juu ya nyumba yake yote, mbele ya macho yetu. Akatutoa huko, ili kutitia huko, apate kutupa nchi aliyowapia baba zetu. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wenu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu, tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu, kama alivyotuagiza. Mlango wa saba. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usionane nao. Binti yako usimpe mwana, repeat. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashira yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa, zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi, wala hakuwachagua ninyi, kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bali kwa sababu Bwana anawapenda, na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliyowaapia baba zenu, ndio sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao kuwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo, uzitende. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wa kuchukiao. Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usiitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika milki yao? Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyofanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa. Tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao, waangamie mbele zako. Usiingiwe na kicho kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje
mataifa yale mbele yako kidogo kidogo, haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka, mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa. Nao wafalme wao atakutilia mkononi mwako, nawe utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuangamiza. Sanamu za kuchonga za miungu yao utaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake, ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Mlango wa nane. Amri hii ninayokuamuru leo, mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka, na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utazishika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, hivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Mlango wa tisa. Sikiza, e Israeli, hivi leo
unataka kuvuka Yordani, uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa, warefu, wana wa Anaki, wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi. Ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza, tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukuma nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii. Kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana utaifa lenye shingo ngumu. Kumbuka, usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu, Bwana akakasirika nanyi hata akataka kuwaangamiza. Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Ikawa mwisho siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe, nazo ni mbao za agano. Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kusubu. Tena Bwana akasema nami zaidi akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama, ni taifa lenye shingo ngumu. Niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao. Basi nikageuka nikashuka mle mlimani, mlima ukawaka moto, na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu miwili. Nikaangalia, na tazama, mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu, mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu, mmekengeuka upesi katika njia aliyowaamuru Bwana. Nikazishika zile mbao mbili, nikazitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa, kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuwaangamiza, lakini Bwana alinisikiza wakati huo. Nao Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo. Kisha nikaitoa ile dhambi yenu, huyo ndama mliyemfanya, nikamteketeza kwa moto, nikamponda, nikamsaga tikitiki hata akawa laini kama vumbi, nikalitupa vumbi lake katika kijito kilichoshuka kutoka mlimani. Tena huko Tabera na Masa na Kibroth Hataava mlimtia Bwana hasira, na wakati alipowatuma Bwana kutoka Kadesh Barnea akiwaambia, kweni mkaimiliki nchi niliyowapa, ndipo mkaasi juu ya maagizo ya Bwana Mungu wenu, hamkusadiki wala hamkusikiza sauti yake. Mmekuwa na uasi juu ya Bwana tokea siku nilipowajua ninyi.
Ndipo nikaanguka nchi mbele za Bwana, siku zile 40, usiku na mchana, nilizokuwa nimeanguka nchi, kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza. Nikamwomba Bwana, nikasema, Ee Bwana Mungu, usiwaangamize watu wako, urithi wako, uliowakomboa kwa ukuu wako, uliowatoa Misri kwa mkono wa nguvu. Wakumbuke watumwa wako, Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Usiangalie upotofu wa watu hawa, wala uovu wao, wala dhambi yao. Isije nchi uliotutoa ikasema, ni kwa sababu Bwana hakuweza kuwaleta katika nchi aliyowapa ahadi. Tena, ni kwa kuwa aliwachukia, alivyowatoa nje ili kuwaua jangwani. Nao ni watu wako, urithi wako, uliowatoa kwa nguvu zako kuu, na mkono wako ulionyoka. Mlango wa 10. Wakati ule, Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe, mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu, huku mlimani, ukajifanyie na sanduku la mti. Nami, nitaandika juu ya hizo mbao, maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza, ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Basi, nikafanya sanduku la mti wa mshita, nikachonga mbao mbili za mawe, mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani, na zile mbao mbili mkononi mwangu. Naye akaandika juu ya mbao, mfano wa maandiko ya kwanza, zile amri 10, alizowaambia Bwana huko mlimani, toka kati ya moto, siku ya mkutano. Bwana akanipa. Basi, nikageuka, nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililofanya. Nazo zimo humo, kama alivyoniamuru Bwana. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka visima vya Bene Yaakani kwenda Mosera. Haruni akafa huko, akazikwa huko, na Eleazari mwanawe alitumika utumishi wa ukuhani badala yake. Wakasafiri kutoka huko kwenda Gudgoda, wakatoka Gudgoda wakaenda Yotbatha, nayo ni nchi ya vijito vya maji. Na wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Ndipo asiwe na fungu Lawi wala urithi pamoja na nduguze. Bwana ndiye urithi wake, kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako. Nikakaa mle mlimani kama hapo kwanza, siku 40, usiku na mchana. Bwana akanisikiza wakati huo nao, asitake Bwana kukuangamiza. Bwana akaniambia, ondoka, ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia waimiliki nchi, niliyowaapia baba zao ya kuwa nitawapa. Na sasa, Israeli, Bwana, Mungu wako, anataka nini kwako, ila umche Bwana, Mungu wako, na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda, na kumtumikia Bwana Mungu wako, kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake, ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana, Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi, na vitu vyote vilivyomo. Tena, Bwana aliwafurahia baba zako, na kuwapenda, akawachagua wazao wao badala yao. Naam, na ninyi, zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi, zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kwa maana Bwana, Mungu wenu, ndiye Mungu wa miungu, na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa, huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni, akimpa chakula na mavazi. Basi, mpendeni mgeni, kwa sababu, ninyi wenyewe, mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mche Bwana, Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye, na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako, na yeye ndiye Mungu wako, aliyekutendea mambo haya makubwa, ya kutisha, uliyoyaona kwa macho yako. Baba zako walishukia Misri na watu 70, na sasa Bwana, Mungu wako, amekufanya kama nyota za mbinguni kwa wingi.
Mlango wa 11. Kwa ajili hii, mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake, na amri zake, na hukumu zake, na maagizo yake. Na nijueni leo, kwa kuwa sisemi sasa na vijana vyenu ambao hawakujua wala hawakuona adhabu ya Bwana Mungu wenu, ukuu wake na mkono wake wa nguvu, na mkono wake ulionyoka, na ishara zake na kazi zake alizomfanya Farao mfalme wa Misri na nchi yake yote katikati ya Misri, na alivyolifanya jeshi la Misri, farasi zao na magari yao, na alivyowafunikiza maji bahari ya Shamu walipokuwa wakiwaandama, na alivyowaangamiza Bwana hata hivi leo, na mambo aliyowafanyia ninyi barani hata mkaja mahali hapa, na alivyowafanya Dathani na Abiramu wana wa Eliabu mwana wa Rubeni, nchi ilivyofunua kinywa chake ikawameza, na walio nyumbani mwao na mahema yao na kila kitu kilichokuwa hai kikawafuata katikati ya Israeli yote. Lakini macho yenu yameiona kazi kubwa ya Bwana aliyoifanya yote. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote ni waagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukiayo kuimiliki, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliwaapia baba zenu ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa kuwa nchi muingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyweshereza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyosha maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu ni waagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije kadanganywa mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote ni waagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Angalieni, nawaekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msioijua. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu na laana
uiweke juu ya mlima wa Ebali. Je, haiwi ng'ambo ya Yordani? Nyuma ya njia ya machweo ya jua, katika nchi ya Wakanaani, waketio katika Araba, kuelekea Gilgali, kando ya hiyo mialoni ya More? Kwani ninyi mtavuka Yordani, muingie kuimiliki nchi awapayo Bwana, Mungu wenu, nanyi muimiliki na kuketi humo. Nanyi angalieni, mzifanye amri na hukumu zote, niwawekeazo leo mbele yenu. Mlango wa 12. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima, na nchi ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao na maashira yao, yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa, na dhabihu zenu, na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu, na sadaka zenu za hiari, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu, ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu. Ninyi ni wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi ya kupa Bwana Mungu wako. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa, na dhabihu zenu, na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Pamoja na haya, waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Aliyetuhara na asiyetuhara anaruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kulungu. Lakini msiile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza makundi yako, ya ng'ombe wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako. Lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, wewe na mwanao mume na mke, na mtumwa wako mume na mke, na Mlawi aliye ndani ya malango yako. Nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako. Ilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako kama alivyokuahidi, nawe utakaposema, nataka kula nyama, kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama, waweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako.
na mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake, pakiwa mbali nawe mno, ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe na kondoo alilokupa Bwana kama nilivyokuagiza, nawe utakula ndani ya malango yako kwa kufuata yote inayotamani roho yako. Kama vile aliwavyopaa na kulungu, ndivyo utakavyoila nyama hii. Asiyekuwa tohara na aliyetohara wataila pia. Ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Usile, imwage juu ya nchi kama maji. Usile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako, utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana. Ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo na nadhiri zako uvitwae, ukaende mahali atakapochagua Bwana. Nawe zisongeze sadaka zako za kuteketezwa, nyama na damu, juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Na damu ya dhabihu zako uimwage juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, na wewe utakula nyama yake. Maneno haya ni kuagiza yoyote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako atakapoyakatilia mbali hayo mataifa mbele yako huko uingiako kuyamiliki, nawe ukawatwaa na kuketi katika nchi yao, ujiangalie usije ukanaswa ukawafuata, wakiisha kuangamizwa mbele yako. Wala usije ukauliza habari za miungu yao, ukisema, mataifa haya waitumikiaje miungu yao? Nami nifanye vivyo. Usimtende kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiayo yeye wameifanyia miungu yao. Kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketezea hiyo miungu yao ndani ya moto. Neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Mlango wa 13. Ukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiende. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mamako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia, twende tukabudu miungu mingine usioijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimwone huruma, wala usimwache wala usimfiche. Muue kweli mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumua, na baadaye mikono ya watu wote, nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako. Ukisikia yasemwa habari ya miji yako, mmoja wapo akupayo Bwana Mungu wako ukae humo, ukiambiwa, kumetokea katikati yako mabaradhuli kadha wa kadha, wamepotoa wenyeji wa mji wao, wakisema, twendeni tukaabudu miungu mingine msioijua, ndipo nawe uulize na kutafuta, ukiuliza kwa bidii, nawe angalia, ikiwa kweli na jambo lile halina shaka,
kwamba machukizo mfano wa haya yafanyika katikati yako. Hakika yako, wapige wenyeji wa mji ule kwa makali ya upanga, kwa kuwaangamiza kabisa, pamoja na vitu vyote vilivyomo, na wanyama waliohumo, kwa makali ya upanga. Na nyara zake zote, uzikusanyie katikati ya njia yake, na mji uuteketeze kwa moto, na nyara zake zote, uwe sadaka kamili ya kuteketezwa kwa Bwana Mungu wako, nao utakuwa magofu milele, usijengwe tena. Isishikamane na mkono wako kitu chochote katika kitu kilichoharamishwa, ili ageuke Bwana na ukali wa hasira zake, akurehemu, akuone huruma na kukufanya kwa wengi, kama alivyowapia baba zako. Utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa kushika maagizo yake yote ni kuagizayo leo, uyafanya yaliyoelekea machoni kwa Bwana Mungu wako. Mlango wa 14. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoe miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Kwa kuwa utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakaokula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi, kulungu na paa na kongoni, na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima. Na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato, akapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua, akatafuna tena katika wanyama wote, ndiye mnyama mtakayemla. Lakini hawa msile katika wale wenye kucheua na hawa waliopasuliwa ukwato: ngamia na sungura na kwanga, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse. Mtakula hawa katika wote walio majini. Kila kilicho na mapezi na magamba mtakula, na kila kisichokuwa na mapezi na magamba msile, ni najisi kwenu. Na ruhusa kula katika nyuni wote walio safi, lakini hawa msiwale: tai na furukombe na kipungu na kengewa na kozi na mwewe kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kiruka njia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mumbi na bundi mkubwa na mwari na nderi na mnandi, na membe na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo. Na wadudu wote watambao wenye mabawa ni najisi kwenu, msiwale. Na ruhusa kula katika nyuni wote walio safi. Msile nyamafu yoyote, waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako ili apate kula, au kumliza mtu wa mataifa, kwa kuwa wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mamae. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako: ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakachokuwa kwa chochote. Nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena ufurahi wewe na nyumba yako. Na mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Kila mwaka wa tatu mwisho wake, toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Na mlawi
kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni, na yatima, na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Mlango wa 15. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiachie alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Waweza kumtoza mgeni, lakini kila uiacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia, lakini hawatakuwa kwa maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote ni kuagizayo leo uyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi. Nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo ndani ya malango yako mmoja wapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitaji yayo. Jitunze, msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa 7, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Ikiwa nduguyo mume wa Kiebrania au mwanamke wa Kiebrania akiuzwa kwako, naye amekutumikia miaka 6, basi mwaka wa 7 mwache huru aondoke kwako. Nawe utakapomwacha huru aondoke kwako, usimwache aende zake mikono mitupu. Umwangalie kwa wema katika kundi lako na sakafu yako ya nafaka na kinu chako cha divai. Mpe kama alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi ninakuamuru neno hili hivi leo. Hata itakuwa akikwambia, siondoki kwako, kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hali njema kwako, ndipo utwae uma upenyeze katika sikio lake, uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako milele, na kijakazi chako naye fanye vivyo, wala usione ugumu utakapomwacha huru kuondoka kwako, kwani amekutumikia miaka 6 kwa ujira mara 2 wa mwajiriwa. Na Bwana Mungu wako atakubarikia kwa yote utakayofanya. Wazaliwa wa kwanza waume wote wazaliwao katika kundi lako la ng'ombe na la kondoo watakase kwa Bwana Mungu wako. Usifanye kazi kwa mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wako, wala usimkate manyoya mzaliwa wa kwanza wa kundi lako la kondoo. Utamla mbele za Bwana Mungu wako mwaka hata mwaka, mahali atakapochagua Bwana, wewe na nyumba yako. Lakini akiwa kilema, akichechea, au akiwa kipofu, au mwenye kilema kibaya chochote, usimsongezee Bwana Mungu wako sadaka. Utamla ndani ya malango yako. Wasiotohara na wenye tohara pia watakula, kama unavyokula paa na kulungu. Pamoja na haya, usile damu yake, uimwage nchi kama maji. Mlango wa 16. Utunze mwezi wa Abibu, ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu, alipokutoa Misri usiku, Bwana Mungu wako. Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Siku saba utakula naye mikate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso, kwa maana ulitoka nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku uliotoka nchi ya Misri siku zote za maisha yako. Wala isionekane kwako chachu muda wa siku saba katika mipaka yako yote, wala katika hiyo nyama uchinjayo siku ya kwanza jioni isilale chochote usiku kucha hata asubuhi. Usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote ya kupayo Bwana Mungu wako, ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni katika machweo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri. Nawe umwoke na kumla mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Kisha asubuhi yake ugeuke uende hemani mwako. Siku sita utakula mikate isiyotiwa chachu, na siku ya saba na uwe mkutano mtukufu kwa Bwana Mungu wako, usifanye kazi yoyote. Ihesabie majuma saba tangu wakati uanzao kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma saba. Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na mlawi aliye ndani ya malango yako, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio katikati yako, katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri. Tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Fanya sikukuu ya vibanda siku saba utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako. Siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote ya kupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, nao wawaamue watu kwa maamuzi ya haki. Usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye haki na kugeuza dawa ya wenye haki. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayoyafuata ili upate kuishi na kuirithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usipande mti uwowote kuwa ashira kwako kando ya madhabahu utakayoyafanya ya Bwana Mungu wako, wala usisimamishe nguzo ambayo Bwana Mungu wako aichukia. Mlango wa 17. Usimchinjie Bwana Mungu wako ng'ombe wala kondoo aliye na kilema wala neno ovu lolote, kwa kuwa hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ikiwa ameonekane katikati yako ndani ya malango yako mojawapo upewayo na Bwana Mungu wako, mtu mume au mke afanyaye yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano yake, naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni vyovyote
nisivyoagiza mimi? Ukiambiwa hayo, repeat, ukiambiwa hayo, nawe umeyasikia, ndipo utafute kwa bidii, na tazama, ikiwa ni kweli lina hakika jambo lile, huwa yafanywa machukizo kama hayo katika Israeli, ndipo umchukue nje malangoni kwako, yule mtu mume au yule mwanamke aliyefanya jambo lile ovu, ukawapige kwa mawe, wafe. Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Mikono ya wale mashahidi na iwe juu yake kwanza kwa kumuua, kisha mikono ya watu wote. Uondoe vivyo uovu katikati yako. Ikiwa limezuka neno lililozito kukupita wewe katika maamuzi kati ya damu na damu, na kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwa katika malango yako, ndipo nawe uondoke, ukwe, uende mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Waende makuhani Walawi na mwamuzi atakayekuwako siku hizo, waulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi. Nawe fanya sawasawa na hukumu atakayokuonyesha mahali hapo atakapochagua Bwana. Nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote watakayokufunza, kwa mfano wa sheria watakayokufunza, na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia. Fanya vivyo, usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. Na mtu afanyaye kwa kujikinai, kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo, nawe utauondoa uovu katika Israeli. Na hao watu wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena kwa kujikinai. Utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako ukaimiliki na kukaa humo, nawe utakaposema, nitaweka mfalme juu yangu, mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtoe mgeni juu yako ambaye si ndugu yako, ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia, tangu sasa msirudie tena njia ile, wala asijizidishie wake, ila moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya torati hii na amri hizi kwa kuyafanya. Moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake, wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katikati ya Israeli. Mlango wa 18. Makuhani Walawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao, kama alivyowaambia. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. Na akija Mlawi atokaye katika malango yako mojawapo katika Israeli yote alipokuwa akikaa, akaja kwa mapenzi yote ya nafasi yake mahali atakapochagua Bwana, na atumike kwa jina la Bwana Mungu wake kama wafanyavyo ndugu zake wote Walawi wasimamao huko mbele za Bwana, wawe na fungu sawasawa la kula pamoja na haya yaliyomfikilia kwa kuuzwa urithi wa baba zake.
utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogai kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Mlango wa 19. Bwana Mungu wapo atakapoyakatilia mbali hayo mataifa yenye nchi akupayo Bwana Mungu wako, nawe ukawafuata na kukaa katika miji yao na katika nyumba zao, itenge miji mitatu iwe kwako katikati ya nchi yako akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki. Itengeze njia, igawanye na mipaka ya nchi yako akurithishayo Bwana Mungu wako, iwe mafungu matatu, ili kwamba kila mwenye kuua mtu apate kukimbilia huko. Na hii ndiyo hukumu ya mwenye kuua mtu: atakayekimbilia huko awe hai, atakayemua mwenziwe pasipo kukusudia wala hakumchukia tangu hapo. Kama aingiapo mtu na mwenziwe mwituni kwenda kukata kuni, akapeleka mkono wake na shoka ili kukata mti, likatoka shoka katika mpini likampiga yule mwenziwe hata kafa, basi na akimbilie katika miji hii mmojawapo awe hai, asije akaandamiwa muuaji na mwenye kulipiza kisasi cha damu, moyo wake ukali na hasira akampata kwa njia kuwa ndefu akamua, wala hana haki ya kuuawa kwa kuwa hakumchukia tangu hapo. Kwa sababu hii ninakuamuru na kukuambia ujitengee miji mitatu. Na kama Bwana Mungu wako akiueneza mpaka wako kama alivyowaapia baba zako, akakupa na nchi yote aliyoahidi kwamba atawapa baba zako, nawe ukiyashika maagizo haya yote ni kuagizayo leo na kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wako na kwenda siku zote katika njia zake, ndipo ujiongezee miji mitatu tena pamoja na mitatu ile, isije ikamwagika damu ya asiye makosa kati ya nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi, ikawa na damu juu yako. Lakini mtu awaye yote akimchukia mwenziwe na kumwotea na kumwinukia, akampiga hata akafa, naye akakimbilia miji hii mmojawapo, ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe kumtoa huko na kumuua katika mkono mwenye kulipiza kisasi cha damu apate kufa. Jicho lako lisimhurumie, lakini uondoe damu ya asiye makosa katika Israeli ili upate kufanikiwa. Usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako
waliouweka watu wa kale katika urithi wako, utakaurithi ndani ya nchi ya kupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Shahidi mmoja asimuinukie mtu awa yeyote kumshuhudia kwa uovu wowote, wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosa yoyote. Jambo nalithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Shahidi mdhalimu akimuinukia mtu yeyote na kushuhudia juu yake ya upotoe, ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakaokuwapo siku hizo. Nao waamuzi na watafute kwa bidii. Na tazama, yule shahidi akiwa shahidi wa uongo, naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye, ndipo mtamfanyia kama alivyodhani kumfanyia nduguye. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Na watakaosalia watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako. Wala jicho lako lisiwe na huruma, uzima kwa uzima, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Mlango wa 20. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribia na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime. Msiche wala msiteteme wala msingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuokoa ninyi. Na maakida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena maakida na waseme zaidi na watu, waambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Itakuwa hapo watakapokwisha wale maakida kusema na watu, na waweke majemadari wa majeshi juu ya watu. Utakaposongea karibu ya mji kwenda kupigana juu yake, ndipo utakapowapigia ukelele wa amani. Itakuwa utakapokujibu kwa amani na kukufungulia, ndipo watu wote watakaoonekana humo watakufanyia kazi ya shokoa na kukutumikia. Na kwamba hautaki kufanya amani nawe, lakini utafanya vita juu yako, ndipo uuhusuru. Na Bwana Mungu wako autiapo mkononi mwako, mpige kila mume aliyemo kwa makali ya upanga. Lakini wanawake na watoto na wanyama wa miji na vilivyo mjini vyote navyo ni nyara zake zote, uvitwae viwe mateka kwako, nawe utakula nyara za adui zako alizokupa Bwana Mungu wako. Utaifanya vivyo miji yote iliyo mbali sana nawe isiyokuwa miji ya mataifa haya. Lakini katika miji ya mataifa haya akupayo Bwana Mungu wako kuwa urithi, usihifadhi kuwa hai kitu chochote kipumzikacho, lakini uangamize kabisa Mhiti na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, kama alivyokuamuru Bwana Mungu wako. Wasije wakawafunza kufanya mfano wa machukizo yao yote waliyoifanyia miungu yao. Hivyo itakuwa ni makosa juu ya Bwana Mungu wenu. Wewe utakapohusuru mji siku nyingi kwa kufanya vita juu yake upate kuutwaa, usiangamize miti yake kwa kupeleka shoka juu yake, kwani utaweza kula matunda yake. Wala usiiteme, kwa maana huo mti wa kondeni, je,
ni mtu hata ukauzuie? Ila miti uijuayo si miti ya kuliwa, iangamize na kuitema, ukajenge maburuji juu ya mji ufanya uvita juu yako hata uanguke. Lango wa 21. Aonekanapo mtu ameuawa katika nchi akupaye Bwana Mungu wako kuimiliki, amelala kondeni, wala haijulikani ni nani aliyempiga, na watoke nje wazee wako na waamuzi wako, nao wapime hapo mpaka miji iliyomzunguka huyo aliyeuawa. Na iwe mji ulio karibu na yule aliyeuawa, wale wazee wake mji huo watwae mtamba katika kundi la ng'ombe ambaye hajafanya kazi wala hajakokota jembe la nira. Wazee wa mji huo na wamshushe yule mtamba mpaka bonde lenye maji ya mtoni lisilolimwa wala kupandwa, wakamvunja yule mtamba shingo yake humo bondeni. Nao makuhani wana walawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliwachagua Bwana Mungu wako wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Na wazee wote wa mji ule ulio karibu sana na yule aliyeuawa, na waoshe mikono yao juu ya huyo mtamba aliyevunjwa shingo yake humo bondeni, na wajibizane kwamba mikono yetu haikumwaga damu hii wala macho yetu hayakuiona. Ee Bwana, samehe watu wako Israeli uliowakomboa, wala usiache damu ya asiye makosa ikakaa katikati ya watu wako Israeli, na ile damu utasamehewa kwao. Ndivyo utakavyoondoa damu ya asiye makosa katikati yako utakapofanya yaliyo sawa machoni pa Bwana. Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kwa mkeo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa, akate na kucha, avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha uingie kwake uwe mumewe, naye awe mkeo. Tena utakapokuwa huna furaha naye, mpe ruhusa aende atakako, lakini usimuuze kabisa kwa fedha, usimfanye kama mtumwa, kwa kuwa ulimtweza. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa mpendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda, naye ndiye mzaliwa wa kwanza huyo. Lakini amkubali mzaliwa wa kwanza mwana wa yule asiyempenda, kwa kumpa mafungu mawili katika vyote alivyo navyo, kwa maana ndiye mwanzo nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni yake yeye. Mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi mshupavu, asikizi sauti yetu, ni mwashirati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatie unajisi katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako iyo urithi wako. Mlango wa 22. Umuonapo ng'ombe wa nduguyo au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemwona, sharti utamrudisha kwa nduguyo. Na kwamba yule nduguyo hayupo karibu nawe au ukiwa humjui, mchukue kwenu nyumbani kwako,
uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe mrudishie. Tena, fanya vivyo kwa punda wake. Tena, fanya vivyo kwa mavazi yake. Tena, fanya vivyo kwa kila kitu kilichopotea cha nduguyo. Kilichompotea ukakiona wewe, usijifiche kama usiyekiona. Umuonapo punda wa nduguyo au ng'ombe wake ameanguka kando ya njia, usijifiche kama usiyemwona, sharti umsaidie kumwinua tena. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kiota cha ndege kikitukia kuwa mbele yako njiani, katika mti wowote au chini, chenye makinda au mayai, naye koo ameatamia juu ya makinda au juu ya mayai, usimtwae yule koo pamoja na makinda. Sharti umwache yule koo aende zake, lakini makinda waweza kuyatwaa uwe nayo, ili upate kufanikiwa, ufanye siku zako kuwa nyingi. Utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako, usije ukaleta damu juu ya nyumba yako mtu akiingia huko. Usipande shamba lako la mizabibu aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote, mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako. Usilime kwa ng'ombe na punda wakikokota jembe pamoja. Usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Ujifanyie vishada katika pembe nne za mavazi yako ya kujifunika. Mtu akitoa mke, akimwangalia na kumchukia, kisha akimshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtoa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira, ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni. Na baba yake yule kijana awaambie wazee, mwanamume huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira. Nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli. Naye awe mkewe, ana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Lakini likiwa ni kweli neno hili na kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Lakini yule mtu mume kama akimkuta kondeni kijana aliyeposwa, naye mume akamtenza nguvu akalala naye, yule mtu mume aliyelala naye na afe pekee. Lakini yule kijana usimfanye neno, hana dhambi yule kijana ipasayo kuuawa, kwa kuwa ni mfano wa mtu kumwondokea mwenzake akamua, ni vivyo lilivyo jambo hili. Kwani alimkuta kondeni yule kijana aliyeposwa akalia, pasiwe na mtu wa kumwokoa. Mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa akamshika na kulala naye, wakaonekana yule mtu mume aliyelala naye, na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Mtu mume asimtoe mke wa baba yake, wala
asifunue ncha ya mavazi ya baba yake. Mlango wa 23. Aliyejeruhika konde au aliyekatika tupu yake asiingie mtu huyo katika mkutano wa Bwana. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha kumi asiingie aliyewake katika mkutano wa Bwana. Mwamoni wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha kumi mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele, kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula wala maji njiani, na kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia aje kuwapize. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa ni baraka, kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele. Usimchukie Mwedomi kwa kuwa ni ndugu yako. Usimchukie Misri kwa kuwa ulikuwa mgeni katika nchi yake. Wana wao watakaozaliwa kizazi cha tatu na waingie katika mkutano wa Bwana. Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe ukatika marago, ilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awa yeyote asiyekuwa na tohara kwa ajili aliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako. Napo utamapo nje, uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Usimrudishe kwa bwana wake mtumwa aliyejiponya kutoka kwa bwana wake kuja kwako, na akae nawe katikati yako ndani ya malango yako mojawapo, mahali atakapochagua palipopema machoni pake. Usimuonee. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika yote utiayo mkono wako katika nchi uingiayo kuimiliki. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Uingiapo katika shamba la mizabibu la jirani yako, utaweza kula zabibu za kukushibisha kama upendavyo, ila usitie katika chombo chako. Uingiapo katika mmea wa jirani yako, waweza kuyapurura masuke kwa mkono wako, ila usisongeze mundu katika mmea wa jirani yako. Mlango wa 24. Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa
aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi. Kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana, kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Mtu atoapo mke mpya, asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote. Akae faraga mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwaa. Mtu awa yeyote asitwae jiwe la kusagia, la juu wala la chini, kuwa rehani. Kwani hivi ni kutoa maisha ya mtu kuwa rehani. Mtu akionekana anamwiba nduguze mmoja wapo katika wana wa Israeli, akamfanya kama mtumwa au kumuuza, na afe mwivi huyo, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Angalia katika pigo la ukoma, utunze kwa bidii, kwa kufanya mfano wa yote watakayowafundisha makuhani Walawi. Tunzeni kwa kuyafanya vile vile kama nilivyowaamuru wao. Kumbukeni na Bwana Mungu wako alivyomtenda Miriamu katika njia mlipotoka Misri. Umkopeshapo jirani yako chochote kikopeshwacho, usiingie katika nyumba yake kwenda kutoa rehani kwake. Simama nje, yule umkopeshaye akulete nje ile rehani. Naye akiwa ni mtu maskini, usilale na rehani yake. Sharti umrudishie rehani lichwapo jua, apate kulala na mavazi yake na kukubarikia. Nayo itakuwa ni haki kwako mbele za Bwana Mungu wako. Usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wanduguzo au kama ni wageni wako mmoja wapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo. Asija kamlilia Bwana juu yako ikawa ni dhambi kwako. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Usipotoshe hukumu ya mgeni wala ya yatima, wala usitoe mavazi ya mjane yawe rehani, bali kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika Misri. Bwana Mungu wako akakukomboa huko, kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuuchukua, na uwe wa mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mikono yako. Utakapochuma matunda ya mizeituni yako, usirudi kuchuma mara ya pili. Yaliyobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Uchumapo zabibu katika shamba lako la mizabibu, usichume mara ya pili. Zilizobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Nawe kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili. Mlango wa 25. Pakiwa na mashindano kati ya watu, wakaenda maamuzini, na hao waamuzi wakawaamua, na wampe haki mwenye haki, na wamhukumie makosa yule mwovu, na iwe ikimpasa kupigwa yule mwovu, alazwe chini na mwamuzi, na kupigwa mbele uso wake kwa adili ya uovu wake, kwa kuhesabiwa. Aweze kumpiga fimbo 40, asizidishe, asije akaonekana nduguyo kuwa amedharauliwa kwako, azidishapo kwa kumpiga fimbo nyingi juu ya hizi. Ng'ombe apurapo nafaka, usimfunge kinywa. Watakapoketi pamoja mtu na nduguye, mmoja wapo akafa, wala hana mwana wa kiume, mke wa yule aliyekufa asiolewe nje na mgeni. Nduguye yule mumewe amuingilie, amweke kwake awe mkewe, kumfanyia yampasayo nduguye mumewe. Na iwe yule mzaliwa wa kwanza atakayemzaa amfuate nduguye aliyekufa kwa jina lake, lisije likafutwa jina lake katika Israeli. Na yule mtu kwamba hapendi kumtoa mke wa nduguye, aende huyo mke wa nduguye langoni kwa wazee, akawaambie, nduguye mume wangu yuakataa kumsimamishia nduguye jina katika Israeli,
hataki kunitimizia yampasayo nduguye mume wangu. Ndipo wamwite wazee wa mji wake, waseme naye. Naye akisimama na kusema, sitaki mimi kumtoa mwanamke huyu, ndipo mke wa nduguye amkaribie mbele ya hao wazee, amvue kiatu chake mguuni mwake na kumtemea mate ya uso. Kisha atajibu yule mwanamke aseme, mume akatae kumjengea nduguye nyumba yake, na afanywe hivi, na jina lake katika Israeli liitwe nyumba ya mvuliwa kiatu. Washindanapo waume wao kwa wao, akakaribia mke wa mmoja wapo ili kumuokoa mumewe katika mkono wa mpigae, yule mke akatoa mkono wake na kumkamata tupu yake, kate ule mkono wake, lisiwe na huruma jicho lako. Usiwe na mawe ya kupimia mbali, kubwa na dogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki, uwe na kipimo kitimilifu cha haki, zipate kuwa nyingi siku zako katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Kwa kuwa wote wayatendao mambo kama haya, wote watendao yasiyo haki, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Mlango wa 26. Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, toa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, nakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, ee Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, na wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Mlawi na mgeni na yatima na mjane kwa mfano wa maagizo yako ulioniusia yote. Sikukosa maagizo yako yoyote, wala sikuyasahau. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga mimi, wala sikuviondoa nikiwa na unajisi, wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo.
sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru. Uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli, na nchi uliotupa kama ulivyowapia baba zetu, nchi imiminikayo maziwa na asali. Leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu, basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote. Umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako, na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kusikiza sauti yake. Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema. Mlango wa 27. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa, ukayatalize matalizo, uyaandike maneno yote ya Torati hii juu yake utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako. Na iwe mtakapokwisha vuka Yordani, miyasimamishe mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe yatalize matalizo, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake, ufanye na sadaka za amani, ukale huko, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako. Kisha andika juu ya mawe hayo maneno ya Torati hii yote waziwazi sana. Musa na makuhani Walawi wakawaambia Israeli wote wakasema, nyamaza, usikize, e Israeli, leo umekuwa watu wa Bwana Mungu wako. Basi isikize sauti ya Bwana Mungu wako, ufanye maagizo yake na amri zake ni kuagizavyo leo. Musa akawaagiza wale watu siku iyo hiyo akasema, hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu kwa kuwabarikia watu mkiishavuka Yordani. Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusufu na Benyamini, na hawa wasimame juu ya mlima wa Ebali kwa laana, Reubeni na Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali. Kisha Walawi na wajibu wawaambie watu wote wa Israeli kwa sauti kuu, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri. Na watu wote wajibu waseme amina. Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mkwewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe
atwaye ujira wa kumua asiye makosa. Na watu wote waseme, amina, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya. Na watu wote waseme, amina. Mlango wa 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuwa pia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana, kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara,
wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke, na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako, kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonwayo na macho yako utakayoyaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililozito usilopata kupozwa, tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako. Nawe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe, nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakakokuongoza Bwana. Mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Utapanda mizabibu na kuitengeza, wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa na kichwa, wewe utakuwa mkia. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokusha kukuangamiza. Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usiloufahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Naye atakula uzao wa ng'ombe wako wa mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa, wala hatakuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala wanakondoo wako hata atakapokwisha kukuangamiza. Naye atakuhusuri katika malango yako yote, hata kuta zako ndefu zenye maboma ulizokuwa ukiziamini zishuke katika nchi yako yote kila upande. Naye atakuhusuri katika malango yako yote kila upande katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Nawe utakula uzao wa tumbo lako mwenyewe, nyama ya wana wako na binti zako aliyokupa Bwana Mungu wako, katika mazingirwa na katika mkazo utakaokazwa na adui zako. Na mume kati yenu aliye mororo na laini sana, jicho lake litakuwa ovu juu ya nduguye na juu ya mke wa kifuani mwake na juu ya masalio ya wanawe waliosalia naye, hata asitake wao mmoja wapo apewe katika nyama ya wanawe atakaowala, kwa kuwa hana kitu kilichomsalia kwake, katika mazingirwa na mkazo utakaokazwa na adui yako katika malango yako yote. Mwanamke kati yenu aliye mororo na laini, ambaye hange hatirisha kuweka wayo wa mguu wake nchi kwa umalidadi na ulaini, jicho lake huyu litakuwa ovu juu ya mume wa kifuani mwake na juu ya mwanawe na juu ya binti yake na juu ya mchanga wake atokaye katikati ya miguu yake na juu ya wanawe atakaowazaa, kwa kuwa
atawala kwa siri kwa uhitaji wa vitu vyote, katika mazingira na mkazo utakaukazwa na adui yako katika malango yako. Kama hutaki kutunza, kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho, Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako, hata utakapokwisha kuangamizwa. Nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Tena itakuwa kama vile alivyokuwa akifurahi Bwana juu yenu kwa kuwatendea mema na kuwafanya kuwa wengi, ndivyo atakavyofurahi Bwana juu yenu kwa kuwapoteza na kuwaangamiza, nanyi mtanyakuliwa katika hiyo nchi mwingiayo kuimiliki. Bwana atakutawanya katika mataifa yote, tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia. Nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Wala katika mataifa hayo utapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako. Lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema, laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema, laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kicho cha moyo wako utakavyokucha, na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia, utaiona tena popote. Nanyi huko mtaziuza nafsi zenu kwa adui zenu, kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua. Mlango wa 29. Haya ndiyo maneno ya agano Bwana alilomwamuru Musa alifanye na wana wa Israeli katika nchi ya Moabu, pamoja na agano alilolifanya nao Horebu. Musa akawaita Israeli wote, akawaambia, mmeyaona yote Bwana aliyomfanya Farao katika nchi ya Misri mbele ya macho yenu, yeye na watumwa wake wote na nchi yake yote, yale majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, hizo ishara na ile miujiza mikuu. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia, hata hivi leo. Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi mlipokuja mahali hapa, walitutokea kupigana juu yetu Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani, tukawapiga, tukaitwaa nchi yao, nayo tukawapa Warubeni na Wagadi na nusu ya kabila ya Manase iwe urithi. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu na wake wenu, na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo, apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu kwako, kama alivyokuambia na kama alivyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wala sifanye na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila
na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye asiyekuwapo pamoja nasi leo. Kwani mwajua mlivyoketi nchi ya Misri, na tulivyokuja katikati ya mataifa hayo mliopita katikati yao. Nanyi mliona machukizo yao na sanamu zao, miti na mawe, fedha na dhahabu zilizokuwako kwao. Asiwe mtu katikati yenu, mume wala mke, wala jamaa, wala kabila, ageukaye moyo wake leo amweche Bwana Mungu wetu, kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Lisiwe katikati yenu shina lizalo uchungu na pakanga. Ikiwa asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa katika amani nijapotembea katika upote wa moyo wangu, kwa kuangamiza mbichi na kavu. Bwana hatamsamehe mtu huyo, lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu. Bwana atamtenga kwa uovu kutoka kabila zote za Israeli, kwa laana zote za agano lililoandikwa katika chuo hiki cha Torati. Na kizazi cha baadaye, wanenu watakaoinuka baada yenu, na mgeni atakayekuja kutoka nchi ya mbali, watasema watakapoyaona mapigo ya nchi ile na magonjwa aliyoitia Bwana, ya kuwa nchi yake nzima ni kibiriti na chumvi na kuteketea, haipandwi wala haizai, wala nyasi hazimei humo, kama mapinduko ya Sodoma na Gomora, Adma na Seboimu, aliyoipindua Bwana kwa ghadhabu yake na hasira zake. Mataifa yote watasema, mbona Bwana ameifanya hivi nchi hii? Ni nini maana yake hari ya hasira hizi kubwa? Ndipo watakaposema watu, ni kwa kuwa waliacha agano la Bwana Mungu wa baba zao alilofanya nao hapo alipotoa katika nchi ya Misri, wakaenda wakatumikia miungu mingine, wakaiabudu miungu wasiyoijua asiyowapa yeye. Ndipo ikawashwa hasira ya Bwana juu ya nchi hii, kwa kuleta juu yake laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki. Bwana akawang'oa katika nchi yao kwa hasira na ghadhabu na makamio makuu, akawatupa waende nchi nyingine kama hivi leo. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Mlango wa 30. Tena ikawa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakokupeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote nikuagizayo leo, wewe na wanao kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Tena atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Watu wako waliotawanyika wakiwako katika ncha za mbingu za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa. Atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako
kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo, si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno likaribu nawe sana, likatika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukia Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo ya kuwa atawapa. Mlango wa 31. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori, na nchi yao ambayo aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadiri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani, wana Walawi, waliolichukua sanduku la agano la Bwana, na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako, mahali pale atakapopachagua, uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu, wanaume na wanawake na watoto, na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu, na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Bwana akamwambia Musa, tazama, siku zako za kufa zinakaribia. Umwite Yoshua, nanyi mkajihudhurishe katika hema kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda, wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania.
Bwana akaonekana katika hema, katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiende yao kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililolifanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena, watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote waliyoyafanya kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuwanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya uzazi wao. Kwani nayajua mawazo yao wayawazayo hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyoapa. Basi Musa akauandika wimbo huu siku iyo hiyo, akawafundisha wana wa Israeli. Akamwagiza Yoshua mwana wa Nuni, akamwambia, uwe hodari na moyo mkuu, kwa kuwa utawapeleka wana wa Israeli katika nchi niliyowapia, nami nitakuwa pamoja nawe. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati, mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako, kwa kuwa uasi wako na ujua, na shingo yako ngumu. Angalieni, mimi nikali hai pamoja nanyi leo, mmekuwa waasi juu ya Bwana. Siuze nitakapokwisha kufa. Nikutanishieni wazee wote wa kabila zenu na maakida yenu, ili niseme maneno haya masikioni mwao na kuwashuhudiza mbingu na nchi juu yao, kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajiharibu kabisa na kukengeuka katika njia niliyoamuru. Nayo mabaya yatawapata siku za mwisho, kwa vile mtakavyofanya maovu machoni kwa Bwana, kumtia kasirani kwa kazi ya mikono yenu. Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Mlango wa 32. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande. Kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake, hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua? Amekufanya na kukuweka imara. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo.
alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharikishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimwongoza, wala hapakuwa na mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani, na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri, ukanywa divai, damu ya mizabibu. Lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona, akawachukia, kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Nami nawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambao mavumbini. Nje upanga utawafifiliza, na ndani ya vyumba utisho. Utaangamiza mvulana na msichana anyonyaye pamoja na mwenye mvi. Nalisema, ningewatawanyia mbali, ningekomesha kumbukumbu lao kati ya wanadamu, isipokuwa naliogopa makamio ya adui, adui zao wasije wakafikiri uongo, wasije wakasema, mkono wetu umetukuka, wala Bwana hakuyafanya haya yote. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili, hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu elfu, wawili wangekimbizaje elfu kumi, kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa? Maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo hukumuvyo. Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichala vyao ni vichungu. Mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Je, haya hayakuwekwa akiba kwangu, na kutiwa muhuri kati ya hazina yangu? Kisasi ni changu mimi, na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao. Maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumwa wake, aonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka, na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa wala asiyefungwa. Naye atasema, iko wapi miguu yao, mwamba ule waliotumaini, uliokula shahamu za sadaka zao na kunywa divai ya sadaka zao za kinywaji? Na waondoke na kuwasaidia ninyi, na wawe hao himaya yenu. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, na huisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele, nikiunoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Nitailevya mishale yangu kwa damu, na upanga wangu utakula nyama, pamoja na damu ya waliouawa na waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa adui. Furahini, enyi mataifa,
pamoja na watu wake, kwa maana atatoa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo, akamwambia, wea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalia nchi ya Kanani ni wapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukwe yako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu ya Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli. Mlango wa 33. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu, aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani. Akaja Meribath Kadeshi, upande wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako. Nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza torati, ni urithi kwa mkutano wa Yakobo, akawa mfalme katika Yeshuruni, walipokutanika wakuu wa watu, makabila yote ya Israeli pamoja. Rubeni na aishi, asife, lakini watu wake na wawe wachache. Na baraka ya Yuda ni hii, akasema, isikize, ee Bwana, sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Akamnena Lawi, Tumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako, uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba, aliyemtaja baba yake na mama yake, mimi sikumwona, wala nduguze hawakukubali, wala nduguze hakuwakubali, wala hakuwajua watoto wake mwenyewe, maana wameliangalia neno lako, wamelishika agano lako. Watamfundisha Yakobo hukumu zako, na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele yako, na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. Ee Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Akamnena Benyamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake, yuamfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyobora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyobora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyobora vya milima vya milele, na kwa vitu vilivyobora vya nchi, na kuja kwake na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze. Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote, hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nao ni maelfu ya Manase. Na Zabuloni akamnena,
furahi Zabuloni katika kutoka kwako. Watayaita mataifa waje mlimani, wakasongeze huko sadaka za haki. Kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari na akiba zilizofichamana za mchangani. Na Gadi akamnena, na abarikiwe amwongozaye Gadi, yeye hukaa kama simba mke, hurarua mkono, naam, na utosi wa kichwa. Akajichagulia sehemu ya kwanza, kwani ndiko lililowekwa fungu la mtoa sheria. Akaja pamoja na wakuu wa watu, akaitekeleza haki ya Bwana na hukumu zake kwa Israeli. Na Dani akamnena, Dani ni mwana simba, arukaye kutoka Bashani. Na Naftali akamnena, e Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako, ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshuruni, ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono yake ya milele ichini yako. Na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema, angamiza. Na Israeli anakaa salama, chemchemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai, naam, mbingu zake zadondoza umande. Uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako, na upanga utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Mlango wa 34. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani, na Naftali yote, na nchi ya Efraimu na Manase, na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi, na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa, mtumishi wa Bwana, akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliotenda Musa machoni pa Israeli wote.